السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kuwa idadi ya miezi mbele yake ni 12. Miezi minne miongoni mwa hiyo ni miezi mitukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufafanulia kuwa miezi mitukufu mitatu ni yenye kufuatana, yani Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Na mwezi mmoja uko peke yake baina Jumada al-Akhir na Sha'ban, yani mwezi mtukufu wa Rajab. Moyo wangu una furaha kubwa kukufahamisha kuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Fursa ya kuzidisha kheri na kupupia kufanya yaliyo mema. Wani amri kuu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu ni kuwa tusizidhulumu nafsi zetu. Huisha sunna, ishi Kiislamu.